Karibu katika channel yetu ya T4B Skills. Leo katika kama kawaida yetu tuna somo la kufundisha namna gani unaweza uka samani kidogo na mafua, kwa hiyo sauti yangu itakuwa sawa. So leo nataka nikufundishe ni jinsi gani namna ya kujiunga kwenye tovuti ya tanzua.com. Tanzua.com ni kama vile Amazon, ni website ambayo inauza bidhaa kutoka nchi mbalimbali kama vile China, Marekani, Uingereza. Alafu unanunua bidhaa kutoka China ukiwa huko Tanzania na unapata hapo hapo kio Tanzania ndani ya muda mchache, badala ya kununua China kwenye Amazon au AliExpress ukasubiria muda wa miezi mitatu. Sasa tanzua.com wamekurahisishia huduma ambayo inakusogezea bidhaa unayonunua China hapo ulipo Tanzania ukiinunua mtandaoni kwenye tanzua.com. So ni rahisi kununua bidhaa kwenye tanzua.com, na leo nakufundisha hatua kwa hatua namna gani unaweza ukafungua akaunti yako kwenye tanzua.com. So maana watu wengi wanapata changamoto nyingi sana katika kufungua account, na leo naenda kuonyesha kwa ufasaha kabisa namna ya kufungua hiyo account. So usisahau kusubscribe katika channel yetu ambayo ni T4B Skills, inakufundisha mambo ya bure bila matangazo ya aina yoyote. Kwa hiyo ukiwa na swali ambalo linaendana au na kitu ambacho ukitaka kukijua, tafadhali we achia comment yako hapo, tutaipitia na tutakujibu kwa wakati. Huduma zetu ni bure, ulipi chochote. Kwa hata una maswali 22 mangapi utajibiwa bila tatizo yoyote. So ukitaka kujiunga katika tovuti ya Tanzua ambayo nimekuambia awali kwamba ni sehemu ambayo wewe unanunua bidhaa kutoka mataifa mbalimbali kwa bei ya kiwandani, mataifa kama vile China, Marekani na sehemu nyingine, ukiwa huko Tanzania kwa njia rahisi kabisa na kwa bei nafuu. So inatakiwa uandike tanzua.com. Tanzua.com inaandikwa kama unavyoona, unaandika .com. Ndo kama hiyo inavyofunguka, na ndo hii hapo inavyofunguka. So leo kitu ambacho nakuonyesha tu ni namna gani unaweza kununua bidhaa. Ndo kama bidhaa hiyo inayopatikana. Bidhaa ndo hiyo inayopatikana. Sasa namna ya kuifungua, kufungua account, unaenda hapa ku sign in. Kwa una click hapo ku sign in. Kuna hii register password, unaweza ukafungua na Apple au Facebook au Gmail au Google. So leo nakufundisha namna ya kufungua kwa kutumia email yako. Nitakuja kufundisha hizo zote, lakini leo nakufundisha kufungua email yako kutumia email yako. Una click hapa ku not register kama hujajisajili. Unaanza kwa kujisajili. Kitu cha kwanza unasajili majina yako. Kwa mfano mimi naitwa Seleman Marcel. Kwa hiyo nasajili majina yangu hayo Seleman Marcel. Hapa hatua ya pili kuna username. Unaweza nikaandika kwa mfano TZA, mfano TZ, unaweza kuweka TZ alafu nikaweka 1, 2, 3. Kwa hiyo inakuwa ni kama username. Hapa nabidi niweke email. Unaweza kuweka hii email ambayo tunaitumia hapa tayari imeshachukuliwa. Oye tu yeye. Kwa kitu kinachofuata hapa ni kuweka email yako. Baada ya kuweka, unaweka email yako, na kinachofuata hapo unaweka password yako. So kumbuka kuweka password yako. Baada ya kuweka password yako inabidi ukubali, uagree vigezo na masharti. Kwa hiyo unaweka unabonyeza hivi vitufe viwili hapo. So nimekuambia kwamba hatua ya kwanza unaweka majina yako, unaweka username. Username ni jina ambalo unaweza kuweka yoyote ambao utakuwa unaingia ukaitumia, iwe rahisi wewe kuitumia kuingia na
yale ambayo utakuwa unatumia kwenye tanzua.com, website ya tanzua.com. Kumbuka kwamba application ya tanzua.com hivi karibuni inaenda kuzinduliwa, kwa hiyo unaweza kuanzia hivi sasa, muda mfupi kuanzia hivi sasa, unaweza kutafuta katika Play Store na simu zote za iPhone. Kwa una click register. Samahani. Unaweka email yako hapa. Okay. Baada ya kuweka una click register. So baada ya kuklik register, kitu ambacho kinafuata, hakikisha kwamba umeingia kwenye email yako, unakuja ku verification hii email. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, unaweza ukaklik Tanzua hii inakuja. Kinachotakiwa kukifanya sasa ni kuklik hii hapa kuidhibitisha email yako. So unaklik hivyo. Network iko sawa. So baada ya kuklik unaweza kuona inakuwa imefunguka kama hivyo. Kwa hiyo hapa unakuwa tayari unakuwa na account ya tanzua.com. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ni account yako. Kwa hiyo hapa unaweza kufanya manunuzi ambayo unayapenda. Na hii inakuwa tayari ni account ya tanzua.com. Ndio kama hii unavyoiona. Na hapa uko tayari kuanza kununua bidhaa. Na unaweza ukawa kwa mfano unachagua bidhaa hii hapa. Kwa mfano unachukua bidhaa hii hapa. Kwa hapa unaweza kuwa uko tayari kwenda. Unaweza kuwa unafanya manunuzi yako. Unaweza ukalike bidhaa unataka. Kwa mfano kama hivi unaweza ukalike. Vile vile unaweza ukanunua baada ya kuwa na Tanzua. Kitu ambacho kinafanyika huku, hii inakuwa iko unaweza ukanunua salio huku, huruhusiwi kuweka kadi zako za benki. Kitu ambacho inakuwa ni tofauti na akaunti zingine ni kwamba hii unaweka credit, unanunua. Kwa hiyo salio lako litakuwa linaonyesha hapa. Wewe unachukua kadi unanunua kama vile salio. Kwa hiyo unahifadhi pesa kama vile salio. Kwa hiyo pesa yako inakuwa inahifadhi kama vile salio. Kwa hiyo hapo ukitaka kununua kitu anakata kwenye salio lako. So hii sehemu hii hapa ni sehemu ambayo unapata point. Kila unaponunua bidhaa kwenye tovuti ya Tanzua ni kwamba unapata point. Sehemu hii hapa ni order zako, order ambazo ushafanya na order ambazo unasubiria kuzinunua. Hizi ni order malipo ya order ambazo umezifanya. Hizi ni offer ambazo wangu unazipata. Hizi ni order ambazo umerudisha. Hizi hapa ni sehemu ambazo order umezicancel. Unaweza kununua kwa makosa, kwa hiyo Tanzua inaruhusu wewe kucancel. Kwa hiyo hii ndio inakuja kuonyesha order zako zote hapa. Ukitaka ku cancel order, hii ni sehemu ya kuja ku cancel order zako hapa. Ukitaka kurudisha bidhaa, hii ni sehemu maalum ya kurudisha bidhaa zako. Ukiangalia off, hii ni sehemu maalum ya kuangalia ofa zako. Ukiangalia pointi ambazo unapata baada ya kununua, hii ni sehemu maalum ya kuangalia hizo pointi. Kwa hiyo tanzua.com pia ina nafasi ya wewe kununua kupata pesa. Mfano unaweza kuwa una share Tanzua bidhaa bidhaa na au linki katika tovuti nyingine, na ukawa unajipatia kipato kati ukadri unavyoshare na watu wanavyoclick. Kwa hiyo hapa ni sehemu message zote unazomwandikia muuzaji kwa sehemu yake hii hapa. Kwa hiyo ni credit, ni pesa ambazo kama vile zinakaa kama vile salio. Kwa hiyo unaweza ukapata pesa zako hapa, baadaye ukapea au ukazipeleka moja kwa moja kwenye benki yako, ikiwa kwamba umefanya umetangaza bidhaa ya Tanzua. So hapa ni bidhaa yote ambayo unapenda.
yote ambayo unapenda, kama hii hapa inaonekana hapa. Hapa ni mambo ambayo unayatafuta na kuja kujihifadhi hapa. Na hapa ni sehemu ya kurekebisha akaunti yako, maelezo ya akaunti yako. Unaweza ukaweka nchi, maelezo ya akaunti yako, ukaweka profile. Kwa mfano nikaweka kiatu hichi hapa. Kwa mfano nikaweka kiatu hicho hapo. Yep. Hapa ni sehemu ya kumanage address yangu. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vinapatikana tanzua.com. Kwa hiyo nakuruhusia kwa sasa hivi, unaweza ukaangalia link hapo chini na ukalink, ukaklik link hiyo ikakupeleka moja kwa moja kufungua akaunti yako na ukafaidi kununua bidhaa kutoka nje ya nchi kwa bei ya kiwandani nafuu bila Tanzua.com ni tovuti moja wapo ambayo iko salama sana. Kwa hiyo kununua bidhaa kwenye tovuti hii ni sehemu ambayo aina mashaka, ni strong, iko powerful na ni rahisi kuitumia. Ukiwa na swali kuhusu tanzua.com, unaweza ukaja ukauliza hapa, ask us. Unapobonyeza hapa, unaona kabisa wanakuletea customer care. Unaweza ukawa unaandika SMS zako na watakujibu kwa wakati. So kwa hiyo ndio hayo machache. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu. Hapo nyuma nimekuwekea video nyingi ambazo